yafunge tumu hiyo ya usamihilo madhambi ya mahawa kamili. Ndo usiku ye bahari ya pasulo. Mtume Musa renge mbuda ya rema ye bahari pasuha. Ndo mwezi Mwenyezi Mungu yangamiza ihadui wa Mwenyezi Mungu Firauna. Mwenyezi Mungu hazamisa Firauna. Hamangamiza mwezi wa Muharram. Shahrullahil Muharram. Ndo mwezi wa Mwenyezi Mungu Muharram. Ikamjelewe mana wamiloka ndo mwezi wa Mungu ukamjelewe. Fundi, tibakisha na yun minuiti. Yepuwe ya mwisho ndi ya baki, puwe nzima ndi ya nibaki ya. Harimwa yun minuiti, ni muzi seni renzi. Eka mjaele waka unungu mwezi wa Mungu, mrungu joka ujambioka. Yenezi pia ya Mungu, yo ya Mungu. Shaku jaele waka unungu hamwa khaswa lkhawasi, unu speciali unu. Unu speciali unu. Untisa wane mezi unu. Muharram. Tiba, undo utimiziwe ye mezi mitukufu ya vumbulu haramu ya Qur'ani. Daibi, ndi mezi mitukufu mungu yamba ashuhurul hurum. Undo utimiziwe baliwe sekre. Mungu haramu ya mezi mine mitukufu muharram. Ewa, Dhulqaada, Dhulhajj, Muharram. Eyane, Rajabu yuwe mwezo wa Rajabu yuwe. Sheni raru ya lungana, Dhulqaada, Dhulhajj, Muharram. Muharram. Iharimu ummati Muhammad ilinjouzi ya mwelewa. Umwezi wa Muharram. Ndo umwezi mtume ya towa ya khutuba ya mwiso ya kaulaha wa umma. Je. Hatowa ya khutuba harimu umwezi wa Arafa. Khutuba tulwada. Hala hawa umma. Eh. Mtume sasalama wa yatimizi hareje. Eh. Ye umwezi unu wa Muharram. Eza jirindazi, mtuma toyo khutuba mwiso mwezo wa dhulhaji. Ndo mwezi o wajuhu wa mtume wa ulo haya. Le, ndo usi kwe mjuhu wa mtume ya ulo haba humwezo wa Muharram. Husaini, nefami ya mtume. Ndo mwezi unu wa Muharram. Harmu ummati Muhammad. Ndo mwezo wajuhu wa mtume wa ulo haya. Husaini ya pulwa shahitu. Sharengwa shaka uzungu siwaja. Shatilo wa mahala shabe wa misu izi. Yezi ungo za fungwa za kautumi zwa mwonti. Ye wajuhu wa mtume wa uluaya. Na wanaziwa na wa uluaya. Domwezi wa Muharram. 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 Unumwezi. Ulo na habari na utukufu na daraja. Na usikitifu na neema na baraka. Unudo mwezi wa balaze nongo pia. Waislamu watukufu wakatusa uhisa tabanga juzi ya avaya dezordeta. Ilirdo stahize menuiti. Hautimizi emnadaki kayabaki. Yepuwe numero 5. Ilinjo ujayoni ziyabasa. Shariti diwaze ze sekreza husiku wa hetumu ya Ashura. Netumu ya Taswa. Rejeli funge tumu hiyo. Yonde puwe ilinja ni mnapuwa mwiso wa heda kikanzi. Yetumu. Netumu. Ya Taswa rifunge. Netumu ya Ashura rifunge. Ngwari haina ya homohuja na bushiriele tengo ngena mbe puwe ya mwiso ilo treze mporta njotowe fatiha nizie. Puwe ya mwiso ntilabura ngadaka zinji. Haina ya homohuja na bushiriele tengo ka ngari njia umaha wanyumeni wa kislamu. Rebushiro wa islamu umaha mwema wa kher. Haukai kabala leule 30 December rejoti lwa fijoni harumwa Facebook. Sharangunu umaha wa kislamu kujaona mdria bushira mzadza haumbaba haumwana umaha wa kislamu. Na avu leo jwedi, ngarjouta ho mwezi wa maharibi, eko mwezi wa neha leo jwedi, ya wefandredi ngarandisa ho bonane ya kislam, mwaha wanyo main, premier Muharram. Ya avu leo jwedi, ibidi mbra umbeze duwa mwa rinike, wajeleko mwaha ubiri hakheri, ya rinike za khero mwaha wanyo main. Haizo, yini mbri ya homo huja, na bushiriye le tengulomani, ya bushireze famizahe no wananya, mwaha mwema wakhiri wa kislam. Ya jelo mwaha unu, uke mwaha wakhiri nasi unu wanyo maini, ya jele unu uhisawo leo jwedie kwa mwezi waneha. Ya jele kabano ubaliyaze mbipi ya nezetabu nezembwade wenzawo. Ya jele umu hawanyumeni unu ujele kabano urebelilea khairi na marziki na maisha mema na unuona. Ngamjo harimepo ya mwiso ilini timizi. Rahana idaji harimepo ya mwiso ngamjo unisamihi. Ngamina wanrumfukare. Ngarjo wavumbu wa maudu. Ikawo wajitolea ili wasaidi yezetoni za sima na mtanga. Ngarjo watinaze jemuza hao. Sete person.
wasawa veha komori usiku wa leo shanga mlindo wa lomoro ni warenge ili maudu ninkiwoka wesa ya rengwa ni juo kavo zeto ni za simasazi preparewa nga mlindo ranzi set personi wanyumeni leo wasawa veha iho moroni nga mlindo wasawa nika ngardu utangaza set personi wa umaudu ili rishukulia zefamiza hao nga mundu mzima yambaka tuanza vumbulo tinako mvumbu shayinu speciali singa ranzori vumbu Bofwa, inu nga ranzori dofumbuwa inu. Bosikaru dofumbuwa inu mashindano inu. Bofwa, inu nga ranzori ke mashindano. Kwa mtima banti mfumbuwe, amjo mtinako mfumbuwa ranzori banti mfumbuwa. Sha, mtuta hawanruwa, watuanza mfumbuwa, mbuna tso daza, ende ya towe ya tinami. Bofwa, tijojibiwe, kamuruka tuanza mfumbuwa, mbrati jana mbira. Zabarindi mbuna tso buanda ya towe. Ah, mbuna tso bwanda ya towe hadisisi. Hawati mpaka mbuna nambi. Hawkaya no mashindano. Hawala zimarudu ufumbuwa. Insida ilaridungo fanya edara sa mbuna tso ujua. Inu mashindano. Dabi, inu mtu mende ya fanya. Ilu tipuawa, yotiria, yu mtu mende ya fanya. Na mtu mfanya rongo mtu mende ya fanya. Mtu mende haka utanganya wanru, ikazi jaza heke lino, hadu uzisi. Endo vye utowo jau. Uthmani buna fana jua. Amba mto wangamia jana. Ika mja soma za hadithis Ukamfu mana juu ambayo mto wangamia sana shamba harda juu ambayo mto juu ani muzi sio sevro sevro Abu Bakr Sudika juu hatuwaze maliza hepi sijapo hizo hafanya sekre biblik wakaushinda yanaomba mashindano ya dini wakauto Abu Bakr Sudika baile mali ya hepi haja kuchaini mumtu eduni Umar ibn Khattab baile mati haja wakaushinda njema yendo mto juu wakauto Hata ngabu sohaba ya za Qur'an, zilu harumwezo ya Qur'an. Ngabu wabalia nusu ya kilo ya ngano. Mbatu jona haya. Mamu jona haya kati vumbulo kati towa sankantier. Wajuka wana haza barindi. Na yao mashinda ya dini. Wakata mtu menga wabalia mwatia nusu kilo ya ngano. Waja watengweni. Yode Qur'an. Ngabu wawatesheya. Yewele abalia nusu kilo mwatia ya kilo ya ngano ya farini. Nyezi mga zubisa ya Qur'an. Amba inna alladhina yalmizuna almutawihina fi sadaqat owandu wafanyilia ubetiz owandu wajitolea haushindana harimwe dini hautowaze swadaka za hao wasaidie dini haunumrabalia nusu ya kilo haja haihansi kuswani mwa mtume wangu washindanao amba bo mtume neba bina kunda tundu nusu ya kilo ya farini haja hivuze swani mwa mtume alafu anafika nisotea yewula ngufanyo maskini wola nusu kilo ila chuka hali hali maskini wola Mwenyezi Mungu atubisa aya amba ijoteshe ya mwanadamu yajitolea habalia mbavi ya hundra memu habalia mna mnatonye wangano ya wonesa ukange pre ya wanilie dini zemfuzage ne mali zake Mwenyezi Mungu hawavumbu ukangwa juu hundra adhabu nziro hiyo aya Qur'an inna alladhina yalmisuna almutawwi'ina fi sadaqat hiyo ndiyo maana kwa uyinu ya mashindano mnaso baba lafundisi karudovumbwa madzina sikarudovumbwa zinongo za hatu shainu insinda ila rudungo fanya sekre inu mashindano ngarifanyo ila mtume yafanye ne masohaba ya kanzawone imani ya hii masohaba Abu Bakr abalia haja hansi Umar abalia haja Abdurrahmani hatowa Uthmani abala jau Garifamili masohaba wafa Masohaba yori ya Ya mgoju kama mchuma fanyaria Mgoju kama Abu Bakr sulika fanyaria Mchuma liyazifa Garifanya umashindano ya hedi ini Wala odo shindano harumaze bali Washindano harumaze konseri Wafotu singa shindano harumwedini nga wako shinda nari mwanyo ura wado voto wangu waheza singa singa ngarifanyweza mtumi ayuzo tijo tsahe mbubu kawu nga nzwa nambi wakabofu mtu anza nifumbula njahara mbubu wato wesha timpaka nambi mbubu nato nambi wakabofu nga mbehu mahala fulani nifumbula abu mrati nifumbula wati nambi nungu kabati mushkili shainu ya objektifu ya numa shindano nga ritimizo nyumba za mayatima ritimizi misihiri rayandisa izo kabati mbo jamba izo kartuzi usha izo ngarizijuwao ze video ngariziwonao ngarijuwe na ze video izo nyumba izo za hatu sinda siraziwaha yoti mba hindu mrajuka ukanashaka uka iba inunge ndoda hu iba ngejukeda yunrungo rezijuka sinda sirahula ze arudhizo randisa ze nyumba izo randise misihiri iyo ngarizijuwao mrungo voka mruka naka utulua dutu ya miluka yungo fikiri mapesa ungajuke na ndao mrunge tranquili ngombo imisihiri ya hatu rejuwao rawona rewaha Zanyumba za mayati marizijuwa, mrunge tranquili, hawe ya tiwone haya kafumbulo harima mashindano, mrati wone haya kafumbulo hato wa sankantiero, no tiwone haya.
yo mashinda no yadi na izonga mjo ni sami tsikanze na sheleze mna puwo ngenjo har mwe mna swala mwe sonjo ziaba hukana ya numashindano ya hedini ya heze fami ranzori woneze fami zitimizio emisihirinu zitimizio ze nyumba zinu ziketarehe ukanruja wa shindana uharimwaze njema jenamne masohaba wa kufanya dejanga mina fami mfukare wasawa weha komori leo wapartisipe harimwaze toni za sima ngabo mzazi amba uwa yeche wanzo towe senkisaire no wanaha hene fami uora haa ambiyo kabe sema unu njujua ujoka hanze ya partisipe harimwale breke Abungaranzona ndisobe hezinruizo. Aizo, ngarjoja rifumbu wanguwa. Reato wa toni ya sima, reato wa matie ya toni. Bofu, yetu jo hundra nusu ya matie ya hundru 20%. Memu hato wa veru. Bofu, sikarjo bilije munu. Kakana ushinda towe matie ya sima. Desho hato hula ikandasha sima. Isho ngarjo ufanyazi. Kwele hundra mwani mwuzisoto. Memu hato ambabo fundi mamu hula ikanda izima ntina ushinda. Kabati mwushkina. Yunda ilahi masohaba. Wafanati kwa hatu bala nusu kilo ya nganu hacha umuhimu wako tengweni. Ya tambilo kema bali hain kwa shindana uhedi ni kato tengweni. Sheza ijaza mashuli nge ya wazi jaza bali nge ya wazi jaza mjingia. Sheza di ni kati ya hatu huja bala nusu kilo ya nganu. Yu ayakura nina ladhina ya limizula limutawina fi sadakati. Subhanallah. Waladhina la yajiduna ila yajuhudahu. Yonde jitadi ya mbua kwa tengweni. Mbuka no shindoni mabani hai. Utina wivu hadirewoni. Utina wivu ke mabani hongwa shinda na uharu manjema we kuti. Shangoni ndo usiku mjekete mwa shinda na rumo ukumbine mbubangweni nile jaleko. Ai, kutiru. Utina wivu wabirewonya. Mruona wivu hanjema ili ufanyi. Ushenkeze njema. Watukufu hautimi zinga mjwezi ya vana vasa ukana ya bo wanru mfuka rewa ngarujua vunguru. Ngabo mambru ndraru na mdiluazo ni mama deside ya lezevrisi. Ngabo mambru ya lezevrisi ya kaya participe ndongo zabira. Shaizo mjwezi vumbua mjwangali ya andre mesaji ya lezevrisi na Maison Blanche na ula erbedi. Ngabo mambru waka watuwa. Shaiyo tindazinu hazizinu. Shaiyo ndi wakati ula waheyidi wala waka usaidia wala waka utindezi nyama na wala zirewa raka wanika. Na faringa wa mamburu tijindra runne wakawa towa mapeswa katulari waliwazila kwa javumbulo inshallah kwa mjoja ni wavumbu wa mjangale mesaji ya mama deside ya nerea jeri vumbu isha tindabasa fundi nga mtuwe fatia tunziswa suana la sekreba nwa wasa ziro nga mjijiburi tuwe fatia wala waniso participe ze fami kardua vumbu ya maudu alafu wajoko participe tikandani wajulizo mbati jana bakabofu mimi nti vumbulo sobeka wakonga sina dongo zinji So nambia ukana, utifumbulu angarujobe shamuna shiwe nusu mwabu wanzeka batitapu. Shainu ya heze toni za sima ne mnezinu neze materiali zinungar shindanao. Bofu, yutu kanda nambia mrabatu jela mbeka. Bofu, mintu wanzani fumbulu wa sekre ya woyo angarujobe shamuna shiwe nusu mwabu wanzeka. Rimbeshe sekre, karno fumbulu. Ababia mwanzo mdraki shiru. Mburu na nambia kabo fundi nga mina sankantiro sekre watika ujua. Kabati mushkila yu afela huyo sekre swadaka akasiri. Kabati mushkila. Ngarujobesha mnashio nibu wanze usomo rimbeshe sankantiro awe sahiro yaho sekre. Shainu ya heze materiel zinunga zjoka henda. Zinunga ranzuru waneze video. Ngarujoka waneze video ze materiel neze mjini. Zinunga rishinda na. Ngarujoka nzari woni. Ngarujoka utuwane fatiha usikuwa hetu muyatasu wane hashura. Ya wika ngarujoka fatiha iyo ze materiel nga ruona unga zendao ya numa shindano. Ze famizo zishinda nao harimo ndongo nje. Shele mratza nambia kainu sekra a sekre ngarjube shamrun rwachi. Ngarjube ni kamrirewe. Mrina ishi ya nratu jada hani uzisensu wakiana. Ikamba sekre iti julo ngarjube ni kamrirewe. Ngarjube renge sadaka rinike irewe, rinike mna mwana yatima, rinike mna shiweni. Shainu ya hizi materiali za msihirine za nyumba za hema yatima rizitimizio. Ya nyuma shinda nwa mpiblik harimo wanazioni neze fami za hea erdarasa. Ngarjube vungua. Mdia juwe ndreshele. Watukufu wa Islamu wa imani wa jamalifu. Tiuziswa suala ziro ikawe la fikikere matu. Tiuziswa kanabu fundieba nu harumu wangu washe. Owe ma watukufu wane. Ibanu ndu watala haundu wanene. Haundu wakiasi mufundi. Nesuala ilo. Tiuziswa alo ni wanazwe ni wa erdarasi. Wanaume. Watungonu zisakangu wanzo walohole. Anafungwa tuwa renge idea hangu kabofu. Ibanu yenjema bofu ndirilolo wanene. Irilolo watala. Irilolo yeje. Yesu ala iloti uliziwalo bofu ndi. Wala zimanili jibunge nizi. Bofu wakati wisa dozo rdeta. Mjoko wakati wisa mnisamini. Jibule su ala ilonge nizi. Bofu deja minu inji. Amjo atamimi unga mi Dubai deja nyasina dozo rdi maten. Bofu kununga sina dozo rdi maten.
ndatsi kamusafara wa 3 juro jana tsireje iduba gamunoka hundo dawo nika mudahona kwa yo jana tsireje iduba ana balenga mudahona iduba yo inde nyumba ya hawa ah shamika doka hulo wa komoro wali mikadoka ho mjini hula he maduka na fitu nyumba yangu yongio hule tranquille ah shati ndatsi la msafara tsireje yoda ho alhamdulillah watu jo shangai bofu nga sina 2 heures du matin dubai ya basa mika mituba nabanga mtsako samanga sina wa ruane wakana hazi yao yabidi nifanye ho agency wa ruane shati homu wa paris wa agency wakati kama msafara jana ndabo na haja leo tsiparo agency wanashe wa ilingwa john samihi banje wa par na wanaume wa ili ibidiwa ni kwa dossier za hao ngo uane wajo kun samihi basi wanadamu tsikari mu hazi yamna msafara wa ndongo za umra za programu na nzoni programu ndo wangu ho umra na wanisamihi rans aizo leo ndabo jana ndabo na kawasu leo ndabo na kauparo wa agency paris ili ni juwe ka ibalo wandu walaje aizo abu maudu ngarjo hanga lazi habari za hao inshallah wanisabi basi wanadamu ngarinjo harimo mo hanyumbe watijoka na usiuna mikabu fundi bala rabilo ngarjo paro karja paro na wanisamihi bayotsi kusudi hangu tsikari mo mna voyage njajo juwa ndo hafiliha na ndongo zilo pari na weza nto wazindwaji wajo kunsami aizo lewe yino dabu na para pari ili nijweze habari za hao nibeze nizi angalie inshallah aizo na wasubirie wanansuwa ili wanu maudu hondosha hao ili ni aksale ho agency wangaleze ndongo zao inshallah ngamwatsa ho samaho kama udu amjwa kisalereho agency zentu mbili zino ili uwandu wao wangaliwaze habari za hao wanisami hiba yote kusudi yangu fundi ngamjibule suala ili njo uze wanaume wengi wanuzisa suala wa erdara sarungu wanzo wa lohole nafungu wanzo wa juka enje mabufundi wa lohole mnene wanene wanumapuata ni wanambote jima rondi hawa lole watala mataifi ni enje mandai. Nadi fundi haru wabaya. Iyabu mimi. Bofu jibu ile suala mjwa jibu. Sha. Mimi ilo suala jibu. Bofu ziyawa. Yenifani kwa ilo suala na uli suala wanazoni watu gonda. Bofu baba nzono lole vana enje mama. Le suala ilo ngule na nrongombili. Nibeze njibu vitri. Mrumshe. Yonde mrumme. Ye. Yambo ndegu ya hahe. Natije hatu amjibu handongo mbili eh sinahambi ya mrumme mwanamme ukayalole mrumtsala haumnene haukiasi mimi sina uzamba mimi mru haina mwanadamu ngena yegu ya hahe na yamvi ya hahe neziko kumjibia je namna bokuwa na washendekele hiyo ngabwanashi boku haina mru yetu wanga ula ya jibu anaye na rale wandu shelele swala ile mtoba kanja kauli jibu tili jibu ngabo wandu boku hanza wandu wanene ye wanzu mnene na tsulula mnene ngabo wandu boku hanza watsala mataifini ngabo wazungu boku hanza wanashi wa taifini wake mataifini wake normali hama wajudwa shinda we wazingara hama sijimromba vandilater bizu ya bo mintsi na hambi ya mungu ngabo ko hanzo watsala mataifini ili yake simple yake mna vandilater ya do rule vandilater ike njema Uyende ujuwe kangu tsungu vandilateri selo. Ntina hambi ya mra tsungu. Selo ya heroho ya mbri ndi ujuka mra ngu taifini ni kene vandilateri. O hamba mwa tsungu wa nene. Ukangu anzo mnene bazi habari ndeka nge mnene ya. Hunde vahani ya do zingara. Ndondondro ya zingara maa. Yo amfera mndu. Ye wanzo ya renge mnene. Yo amfera mndu. Mndu natso renge yuzo heroho ya hae. Yeye ijo mwona. Aya kwenye chelemu watu mbaka fundi atisati jibule suwala mtu jabule mnuzi salo tina hambi ya mruka alole mne nga wako hanza unene ya hundreba hano aduwe zingara ya tijue zingara ziba hawa zingara ya niva hano watoba hano wei yende ujue wanzo hundreba hano zingara ujue lolo wane ya wanzo taini vandilateri ujue lolo watala ayuzo haina mbuna tsolole ujue kama fakana jina mna wako wana washe lena mna yu nga wanashe wako hanza mru mnene mru mbaba mnene nga wanashe wako hanza mwaname mwenza biba Wana washa kuhanza mwanamne taifini. Wana shini mrugene ya shake asungu. Shake asungu. Aizo tinahambi ya mru. Haina mru ngeena uwea mwanzao. Ngojo na mru ambi katujisa. Mru aji ambi ngujisu. Aizo haina mru ya jaluni ya ni ujisa. Wana washa wa jaluni ya ni pia wa ujisa. Wanaume wa jaluni ya ni pia wa ujisa. Haini mwanamshe ya jaluni ya uwea ujisa. Nga wa ujojibi wanaye. Yeka wambaye forumu ya heku ya jibu wanaye neze surwa. Nga wa ujumunaji wanaye neze surwa. Haizo nsinahambi ya mru wa tungwe ini au ya tungwe ini. Sheka mru wa nuzisa mi inifunduka. Yewewe.
eya hahoye ritmu da yibi ilosu ada jindwaji ikamra nulisami mika ebo fundi yewe hujoranga damu wajebo fundi wewe ilosu ada jindwaji mimi kamra nulisami ini sheka mbra mbrina tsorenga uwe mwena umafa sheka unulisami yewe ebo fundi hujoranga damu mimi ikada mi alhamdulillahi mimi sinabandrabu mifundi mitoka kleri ikanda mi ini njongi wani mungu wani kusudi ya mjorenga ikati hundu wa jiga nzima mjorenga jiga hiyo tina ulala wa tina koneksi mjorenga jiga hiyo ni rumiemba koneksi alhamdulillah ikati hundu wa jiga mbili mjoshukura mwenyezi mungu nrenge jiga mbili ikati hundu wa jiga nraru mjoshukura mungu nrengeza jiga nraru ikati hundu wa jiga nne mjoshukura mwenyezi mungu nrengeza jiga nne ikati hundu wa senki jiga mjoshukura mungu nrenge wa senki jiga ikati hundu ulona wifi ya kwa mjuranzo wa heze jiga nrenge wifi wafa wakati hiyo ikamrano lisamina mjambash ikangabu ulona wifi mjurenge mba wifi anihenzi ze jiga ahimba vio shika kabati ye wifi mjurenge ze jiga mjushukura mungu nrenge jiga kati ya ujiga tu shika zitanganyo wabonsipi ya wadzima nifeli mjambashi ikazi tango na wadzima tumbala bufundi renga nzima mjambashi karati msuo na jiga nzima na jiga mbili na jiga tano ni wane na wifi ni rirash ya wifi yuko yunge juu tambala ho shamburoni nrondondo yitambaleze kote ashi kere ndumia wifi wakati yo kere lobegi na kere wifi ijohene ya zekote zontipia wakati yofundi kana ubegi hata zekote zontipia ngujo unrabahanu ili ya vita ya koneksiyo awi aizo yosu ala jindu waji ikamru anuzisamini wanu mifundi sample alhamdulillah mikado jankete wala mikado kana haja ikawa nungwa jamba yabo fundi hujibu na inano mikado kana haja ikamru ajiriwa dizo kajajiriwa mimi mikado kana haja mi sample mimi nungu sample haizo sati jibule su ala lahanyu mwaluzisa ukana haina mnungene wahahe ya jutu nguwansi na ambia mnru ya wanzu ya renge mnene yonde marziki wanzu msale o marziki ya wanzu wahari haina mnungu wajibu anaye sheka mbrano saka ewewe nini haina mwajuni kusudia mjorenga ikajiga nzima memu tableta mjorenga ikamwani kusudia tableti mjorenga tableti alhamdulillahi mwani kusudia sheka zonzi pia zonjilo wadzima tambilo nishuwa zise wakati hiyo katambilo ka renga inu hawinu wakati hiyo kabati shuwa mjangala ye wifi nambiashe zina ukana wifi ja yeze kote ni renge tableti au jiga nga mjambilo kabati numero 5 ye jiga wala wifi ni renge tableti nshukura mwenyezi mungu alhamdulillah shekati unjilo azo pia mbabi hiyo karavi bafundi hojumwa fundi nga bofundi ashe zina unikiwa pia nishuwazise ni renge ye na wonga bosengi mwenyezi mungu narinikeza khira narinikeza baraka na maisha mema Mwenyezi Mungu arinike unono na bahati njema. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Mwenyezi Mungu arinike khairi na baraka na maisha mema. Mungu arinike unono, yarinike bahati njema, yarinike za kheri, ritiduka na hamu, wala hamu, wala huzuni, beduni ya inuma fiti. Narifanya njema, risaidio watabihawe, ya misihiri za madrasa, riye nshida sinondoma hatuwa furaha na raha, ritoweze hamu, ritikane masusi, rijiviwe watina uhansu, rijiviwe watina ukufuru, yode na mnahedu na inu, bae maisha kabati ujusu kwa joka ufa, mrati jisasanya na hamu na susi, hamdu natuoka wandu semplu, wa sallallahu wa sallama, ala habibina, wa nabiyina Muhammad, wa ala alihi, wa sahbihi, wa sallama, tasliman kathira, mnyezi mguna rinikeza khiri, rinikeza baraka, mnyezi mguna rinike meshamema, mnyezi mguna rinike ununo, mnyezi mguna rjeliye, rika yu harimwezi umezahi wa junjia, u harimwaye jennatu al-firdausi al-a'la, muhamwema wa kislamu, Bonane musulman, muhamwema wa kislam, leo jodi ngarjo timizi, ye, mwezi mtukufu wa Dhulhijj, leo boma haribi ngarjo ujua, ikawa mwezi usawoneha, ya boma udu harumwe darasa, maudu harumwe darasa, ngarjo ujua ukana, dejarisa rinji ya umu hawanyumeni, mwezi wa Muharram, au raho mwezi kaujawoneha. Maudu harumwe darasa, ngarjo mambiani, rimkonfirmeni, ikaye tumu ya Ashura, ndelewiti,
auye tumuyashura dele seti ngarjo kumjulizani no wandu wahatu watokanza wajewo umra omwezi wa utu wanibeshe message ebanu bidiri juwele witinga rjo koro hasangabe bidiri juweje kabatsi nrongo mradu jwambiye mndu mpaka letura utulija mrunaishiye ndu haina mranzwa ndunge ndu harumawo umra sina ujua ni hunde formation avaya heletura utu yonde usiko umra ujoka ubulo shelewa tujoka mrumza zakana harara ebanu umra je mpaka letura yonde usiko umra ujoka ubulo ni sundia kabatsi umra waha eheji hisa umra kabati umwezi wa juye kabati umra ya wansi na ujwani unike programu ya umra ukanungwa roha wole witi aule seti eke lori raha letruwa ye jaja narilindwe letruwa sundia ya buwe wa umra yondi usiku ya trangaza joka ubuwa wa umra ya wangarilinda ule tureka sabuwa wa umra da wanzo usubutina mbiye mrukana ngarjo roha lewiti haunga wo shanjimanga roha ule seti haunga wo shanjimanga roha ule nwefu shayyo mpaka nde letruwa usikuwa umra ujo ubu ulabu watukufu aizo mbatu jahaji yankete yebala je sina ujua ni hunike nrungo mpaka letruwa utulija sondia wabwe umra ofisiel wakatunga silibru haina ranzo ngarjojwa rifangi haina ranzo ngarjojwa rambe shara haletruwa utulija ja umra wabulwa sina usubutina bie mrungo mtijuambia mrundabo tundu madhambi tijoka hama abotende tika utungua ze jiga za wandu neze wifi za wandu neze tableti za wandu shake asongu shake asonshua sina ujua ni shua zise shua ya mungu والسلام والصلاه والصلاه وصلى الله على حبيبنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين